Sababu tumekuwa watu ambao wametengwa katika eneo hili la hii laini ya Moro kuelekea kutoka Moro kutoka Nakuru kuelekea Moro. Hii barabara imeharibika kabisa. Paka tunashindwa kama tuko na serikali ama hatuna. Sababu tuko na shida mingi sana katika hii barabara. Magari inakaa ikiharibika kila saa. Sasa kama hii gari ya maiti na iko na maiti ndani ingeanguka kwa hii shimo. Barabara yenyewe imeharibika kabisa. Sasa tunashindwa tuko upande gani? Hata kama kuko na hii ugonjwa wa corona. Inaonekana kuna mashida mengi sana ambayo tumekutana nayo katika eneo hili. Sasa tungeomba serikali tafadhali watusaidie. Ko eta taneuga wega. Mm-hmm.